contribute to the team's end goal, which is to win the Kenya Cup. Timu ya taifa ya kuogelea itashiriki mashindano ya kanda nchini Tanzania bila bendera ya taifa. Hatua hii inafuatia marufuku ya shirikisho la kimataifa FINA. Mashindano hayo yamewavutia mataifa matano ikiwemo Uganda, Burundi, Sudan, Eritrea na wenyeji Tanzania. Anavyoarifu Jeff Mogire, timu ya taifa itayari kutoa medali na mataji. Zoezi ya waogeleaji 45 watakaowakilisha taifa kwenye mashindano ya kanda ya CANA mjini Dar es Salaam, Tanzania yameshika kasi. The preparation has been good. All of us, I believe, we've been training at our respective clubs, putting all the effort. So yeah, I believe that we'll all do our best and bring home some medals. So far, I feel like my preparations for Tanzania are going actually really good because I've been, training twice a week. I'm here. Mazoezi hayo ya kasi yanaendelea kidimbwini Braiba, Nairobi, na waogeleaji wanaonekana kwa wepesi wa kujifunza mbinu mpya. So the preparation is good. There's a very positive response, and also the turn up for the training. They are coming up, and also they are interacting very well. This also helps in terms of psychological preparation for the competition. Kikosi hiki kinalenga kufikia malengo yao nchini Tanzania. My personal target is more getting PBs. If I do manage to get a medal, then I'm happy then I'll be really happy. But I think right now it's just improving my times and getting to represent my country. Matumaini ya kufanikiwa kwa timu hii yangali hai, lakini waogeleaji hawa wanashiriki mchezo huu katika mazingira magumu. Kwa sasa Kenya ingali imepigwa marufuku na shirikisho la kimataifa FINA. And unfortunately we're going to be swimming as a suspended member federation. However, we really want to thank the Stabilization Committee, CANA and FINA for giving our swimmers the opportunity to still compete despite the challenges that the country is facing regarding sports administration. Kikosi hiki kitaondoka jijini Nairobi kuelekea Dar es Salaam mnamo Jumatano. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.